Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kusikia leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yaitangazia Galaxy it's not over. Yasema kazi iendelee kwa kuwashushia mafuriko Waswana hao Jumapili. Komesi afunguka. Asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kundani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yaipiga mkwara mzito Azam FC. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi kujiwinda na mchezo huo wa CAF Champions League hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ronaldo akunwa morali kikosini United ni baada kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Atlanta katika uwanja wa Old Trafford nyumbani. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yakimbilia kambini. Kazi asema hakuna kulala. Azam FC akili yote shirikisho. Na habari nyingine inasema Simba mzuka kama wote. Yatangaza slogan mpya ya kuimaliza Galaxy. Tulishinda ugenini tunakuja kupambana hapa nyumbani. Tunaamini wachezaji wote watambua umuhimu wa kushinda mchezo huu hapa nyumbani. Haya hao ni Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema 31 namba ya mchezo utakaofuata kwa vinara hao wa ligi kuu Tanzania bara. Ndare Simingafikas na habari nyingine nasema mtango fili hakuna mbabe katika masumbwi. Na Sosha amfagilia Ronaldo ni baada ya kuifungia goli la ushindi timu yake Manchester United dhidi ya Atlanta katika michuano ya Champions League. Gazeti Jamvi la Habari lenye linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yaja na kauli mbiu ya it's not over, kazi iendelee. Ni kwa ajili ya kuikabili Genuine Galaxy FC Oktoba 24. Na habari nyingine inasema mkosa asema Azam FC inaweza kufanya maajabu Misri. Ya michuano ile ya kombe la shirikisho ambapo Azam FC katika mchezo wa awali waliweza kutoka suluhu na Pyramids. Hivyo Azam FC wanahitaji tu ushindi wa aina yoyote ama sare ya magoli ya aina yoyote ile basi watakuwa wamevuka kwenda katika hatua inayofuata michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu za Uingereza ligi ya mabingwa Ulaya zashinda. Na habari nyingine nasema Twiga Stars yaifuata Namibia ni baada ya kupata kipigo cha magoli 2-1. Sasa wanaenda kurudiana huko Namibia ambapo Stars wanahitaji ushindi wa goli moja tu ili waweze kuvuka kwenda hatua inayofuata. Habari nyingine nasema Diamond Wizkid miongoni mwa wasanii wa Afrika walioteuliwa kwa tuzo za muziki za MTU Ulaya 2021. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania yapanda viwango vya FIFA. Na habari nyingine inasema McGregor amkunguta DJ. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa Jumapili katika mchezo ule wa klabingu barani Afrika ukiwania kutua hatua ile ya makundi ya michuano hiyo mikubwa kabisa Afrika. Na habari nyingine inasema Shime atamba kupindua meza. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi kwa wila Genuine Galaxy hapo Jumapili ili waweze kuendeleza ubabe wao. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasport linapambwa na habari kubwa inasema Aucho Bangala wazua balaa jipya. Mukoko hakuna kichwa. Hapa lazima kieleweke. Nabi afichua uchawi wa Feitoto. Yanga ikishuka dimbani tata tarehe 30 mwezi wa 10 2021. Ni dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine sema Azam FC yapewa ujanja Misri. Kagera Mtibwa kazi ipo. Ronaldo ni noma na nusu.
ni baada ya kuifungia timu yake ya Manchester United goli la ushindi dakika za jioni kabisa. Habari nyingine nasema, Simba wasema waleteni hao, komisa sisitiza Wembe ni ule ule, awapigisha master tisi la maana. Ni hapo tarehe 24 mwezi wa 10 2021 siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club watakuwa wakiwakaribisha Yanga Galaxy kwa ajili ya kumalizia kazi yao walioianza huko nchini Botswana. Na wakishinda mchezo huo, basi watakuwa tayari wametinga katika hatua ile ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa imekuwa ni kawaida ya makundi hao wa Msimbazi Simba Sports Club kucheza katika hatua hiyo ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kutinga katika hatua ya robo finali. Safari hii wakidhamiria kufika nusu finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa tusubiri tuweze kujua endapo watavuka, watapangwa na kina nani katika makundi hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Hata msimu uliopita Simba Sports Club waliongoza katika kundi lao wakiwa wa kwanza kabisa na kuweza kufika katika hatua ya robo finali. Ikiwa ni chupu chupu, wangeweza kuingia katika hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kuendelea kuletea sifa soka la Tanzania. Hili gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti jingine gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele, na pambo na habari kubwa inasema ubingwa lazima, matajiri waongeza bilioni ubingwa Yanga. Hii ni tofauti na yale mamilioni ya kila ushindi. Feitoto Mayele watangaziwa umilionea. Ni Yanga kijipanga kuhakikisha kuwa msimu huu wanaunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema bosi Simba aifungukia kasi ya Yanga. Faisal afunguka kusepa Yanga. Na habari nyingine nasema Sosha asema msimponde Ronaldo mtaumbuka. Simba yatawala tuzo za TFF usiku. Na mechi live Ijumaa hii ni Arsenal versus Aston Villa saa 4 kamili usiku. Jumapili ni Manchester United versus Liverpool saa 12:30 jioni. Hilo ni bonge la mechi, sio la kukosa. Basi hizo ndio habari kubwa zilizopo katika gazeti hili la Championi leo siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Basi tumalizane gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema jeshi ameliamsha, mwanamke tajiri alijilipua kwa Harmonize, naambiwa ana pesa kama vumbi. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu ndani ya gazeti hili la Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Na habari nyingine nasema Wema asema dhambi hii imeniepuka. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako uliweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zari asema nimechoka kuwa mtumwa. Mtumwa wa nini? Basi nunua gazeti lako uliweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Roma fundi wa kukinukisha bongo amekinukisha na nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mondi Whiskey Divita ya kikubwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na